Kitu kimoja, kuna propaganda inaendeshwa na Chama cha Mapinduzi. Wanasema kwamba Chadema kila wanakozunguka wanahubiria mambo ya Oktoba, lengo kuleta chuki ya wananchi. Tunataka tuambie Chama cha Mapinduzi, kuzungumzia mambo ya Oktoba ni kusema ukweli kwamba CCM mliua, polisi mliua, na sio kutengeneza chuki. Kuna namna unapaswa kuelewa. Kuna kusema ukweli na kutengeneza chuki. CCM waliua Watanzania kikatili sana, na sio kuzuia vurugu. Walipanga askari kila eneo wakiwa na mipango ya kuwaua Watanzania, na tutalisema bila kuwasamehe. Sasa mwenyekiti, mimi kama mwenyekiti wa kanda ya Kusini nilikuwa nyumbani. Mama mmoja alinifuata akaniambia, Bele mwenyekiti wa kanda, mimi ni mjane, nilikuwa na mtoto wangu mmoja wa kiume, nimemsomesha kwa shida, nimeuza kila kitu kumsomesha mwanangu. Amemaliza chuo kikuu, alikuwa hana ajira, amekuja nyumbani, nikasema akajitolee. Tarehe 30 akiwa anatoka kwenye kibarua chake, mtoto yule amepigwa risasi akafa pale pale. Mama anasema aliumia, akamfuata mtoto wake, damu zikavuja, akachukua nguo za mtoto wake zenye damu, akachukua na nguo zake ambazo alimkumbatia mtoto, akanionyesha akiwa analia sana. Yule mama hana uwezo wa kujitibu tena, analia kila siku. Kwa namna ya hali inavyoonekana, yule mama anashindwa kuheal, anaweza kapoteza maisha. Haya yamesababishwa na CCM na jeshi la polisi. Hili jambo hatuwezi kuwasamehe, never. Mheshimiwa mwenyekiti, sisi vijana tumepitishwa kwenye tanuri la moto. Tarehe 30 usiku wa saa 8 napigiwa simu, naambiwa nyumbani kuna polisi 30, magari 4 ya polisi na kuna ambulance. Wamevunja milango yote wakiwa wananitafuta mimi ili waniue. Sasa unaweza kuona hawa watu walikuwa na roho ya kiwango gani. Usiku ule nilipopata message na info confidential, na nitamtaja, nilimwambia Martin Malanja, that time kulikuwa hakuna internet nchi nzima. Walikuwa wanaua na watu wengine tuko gizani, hatujui kinachoendelea mahali pengine. Martin Malanja akaniambia, Bele kijana wangu, usitoke nje hata kama mama yako atauawa. Hawa watu wamedhalilia kuua, wanaua bila kuangalia, wanaua everybody. Sasa sisi vijana, mheshimiwa mwenyekiti, mateso haya tumechoka na hatupo tayari kuvumilia tena. Hatupo tayari kuishi kwenye nchi ambao polisi vijana wenzetu wana uwezo kukuchukua wakakupeleka kwenye misitu wakakuua kama walivyomfanyia Sativa. Haya mambo hatuwezi kuvumilia. Hatuwezi kuvumilia kuishi na watu ambao wanaweza kuvunja milango yetu wakatuchukua kama walivyomchukua Mdude na tujui alipo. Hatuwezi kuvumilia. Na niwaambie, this is over. Polisi tuwaambie, sisi ni vijana wenzenu na tunawapenda sana, lakini kwenye hili kama mtachagua kutuua, sisi hatuna option nyingine, tutajilinda. Asanteni sana.